Majina naitwa Elisha Wilbard John. Ningependa kuzungumzia juu ya kijana wa Kiyaya anapoenda kuchukua mwanamke hasa katika mfumo wa kimila. Waaya tuna mila moja ambapo yule binti anapokuwa amempendeza kijana wa Kiyaya, basi yule kijana wa Kiyaya akishamuona akampenda wakaelewana, hiyo ndoa ya kimila huwa inafanyika katika mazingira ambayo binti aiza matukio tukio likienda kutokea, mara nyingi linatokea mida ya jioni. Yule kijana akishampata yule binti wakaelewana, na baada ya kuelewana kwao kule kwao, na yule kijana anaandaa sherehe. Lakini sherehe inakuwa ina shamla sana. Inakuwa shamla za kawaida, anaweza kaandaa mapombe, wakaandaa ngoma, wakaandaa vitu kulingana na mazingira atakayokuwa anajiweza yule kijana. Baada ya hapo sasa wanakuwa wameshaelewana yule kijana na yule binti. Wanakuwa wameshaelewana wote wawili. Baada ya kuelewana wale wawili kwamba ni majira gani yule binti atatoka nyumbani kwao, aidha atatoka kwa tukio. Si kwamba atatoka pasipo kuwa na tukio. Atatoka kwa tukio, aidha anaenda kuchota maji au kuchanja kuni, lakini mara nyingi wengi hupenda kutumia anaenda kuchota maji mida jioni. Hiyo huwa ni issue ya watu wawili, baina ya mke na mume wanaokuwa wanataka kuoana. Sasa akitoka pale, akiondoka na ndoo au mtungi anaenda kuchota maji, hata wazazi wake si rahisi wamkatalie. Inakuwa ni njia ambayo ni nyepesi na yule binti kuondoka. Sasa akishaondoka kule, wakati amejitwika mtungi wake anatoka mtoni, mara nyingi hawaitumii kwamba yule binti anabebwa. Maana hiyo inazozungumza kimila ni ile ambapo unakuta yule binti anabebwa, anabetuliwa kwa kifupi, kwa lugha nyingine anabetuliwa, anazolewa. Sasa akizolewa, ile ndoo inamwagika na maji yake, au ni mtungi unavunjika, yule binti anakimbizwa, anapelekwa kwa yule mume wake. Lakini kabla ya ile tukio lote, yule binti anapoaga kwao mida ya jioni kwamba anaenda mtoni kuchota maji, lakini akiwa na lengo kwamba anajua kama ameshapata mume anaenda kuolewa, lakini katika njia ya kimila huwa kuna vitu anaacha nyumbani kwao kwa wazazi wake, ambavyo vitaleta utambulisho yule binti atakapokuwa ameondoka, watakapoona kwamba hakurudi ile mida ya jioni au usiku unaendelea. Mama, kwa kulingana na mazingira ya kimila ya kwetu, basi huwa kuna vitu anaanza kutafuta ndani. Sasa yule binti huwa anaacha vitambulisho. Kitambulisho cha kwanza, kwenye koti la baba yake huwa anaacha pesa kwenye mfuko wa koti. Baada ya hapo, akishaacha pesa kwenye mfuko wa koti, huwa anaacha panga jipya. Hivyo ni vielelezo vya utambulisho. Huwa anaacha jembe, vitambulisho vya kuwa mimi nimeondoka, msitafute shida kunitafuta. Akishamaliza hapo, anaingia kwenye eneo ambalo mama yake atafika kwa wepesi, anaacha ugoro, ile ndoa ya kimila. Akishaacha ugoro, anaacha shuka, anaacha vitenge. Sasa itakapofika usiku, yule binti amekwisha kuondoka, amebebwa akiwa anatoka mtoni kuchota maji, basi wakishaviona hivyo vitu katika mazingira ya nyumba yao, watajua binti yetu amefanya nini, ameolewa tayari. Sasa process inayofuata, yule binti akishachukuliwa akaondoka, asubuhi yake ndipo wazazi wa yule binti, au wanaweza wakateuliwa mjomba au baba wadogo, wakaenda kwa yule mwanamke aliyezolewa usiku. Wanaenda kuomba samahani na kujitambulisha juu ya kijana wao kuchukua binti wao. Hiyo process ikishakamilika, hiyo ni ndoa tayari imepita. Kunaletwa mahari zinazotakikana ambazo wanakuwa wametumwa na mahitaji mengine, ndio inaendelea kuwepo. Hiyo ni ndoa ya kimila, inakuwa imekamilika.